Okay, sasa namna ya kubadilisha Instagram account kwenda kwenye professional au business account, hatua zifuatazo au fuata hatua zifuatazo ili kuweza kuibadilisha. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa Instagram yako kuwa katika professional au business account, kwa sababu tunasema unapotumia Instagram kama sehemu ya kuuza bidhaa zako, ina maana lile ni kama duka lako. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia wateja ni muonekano wa ile biashara yako. Kama ni duka, basi duka lako liwe katika muonekano ambao ni mzuri. Kwa hata Instagram yako pia inatakiwa iwe katika muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo namna ya kuibadilisha Instagram account kwenda kwenye professional account au unaweza kusema kwenda kwenye business account. Kuna sehemu huku chini utabonyeza, huku chini huku utabonyeza, utabonyeza huku chini, utabonyeza hapo, kisha watakuletea mistari mitatu huku juu mkono wa kulia. Utabonyeza hii mistari ambayo imejipanga mitatu, utabonyeza hapo. Kisha baada ya hapo utakuja kwenye setting, utabonyeza setting. Ukienda kwenye setting utakuja kuna option hapa nyingi sana. Utaenda kwenye hii option imeandikwa account, utabonyeza hapo. Sasa ina maana baada ya kudownload Instagram, ile account unayotumia inaitwa personal account. Sasa hapa tunaibadilisha kwenda kwenye nini? Business account au professional account. Sasa mimi hii Instagram yangu tayari ni professional account au ni business account. Kwa hapa wewe watakuletea add professional account au switch to professional account. Unaona? Switch to professional account. Au switch, wengine wanasema, wengine wanawaletea switch to business account. Kwa mimi kwa sababu nayo ndio maana ameniletea add to new professional account. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Ukisha, yani hatua ngumu ni zile za mwanzo. Tukwenda kwenye mistari ile mitatu, lakini hapa ni hatua nyepesi. Kwa hiyo utabonyeza continue. Hapa sasa watakwambia what best describe you, yani biashara yako inahusu nini? Je, inahusiana na masuala ya kiafya? Je, inahusiana na masuala ya nguo, mikoba na kadhalika. Kwa hiyo wewe utaangalia hapa, wewe unahusiana na nini? Labda mimi niseme labda mimi ni writer. Utabonyeza hapo writer. Piga. Haya, watakuletea ujaze namba za simu. Utaweka namba za simu. Utabonyeza next. Email hapo utaweka pia kama unayo. Kwa ukifika hapo utajaza namba zako, utajaza jina, labda ni Rajabu Mpangalala, utajaza pamoja na password, kisha utafanyaje? Uta login. Na maana baada ya hapo sasa unakuwa tayari umekamilisha, umeswitch account yako kwenda kwenye Instagram account. Kwa katika video nyingine tutakuja tuangalie namna ya kuseti ule muonekano wa Instagram account yako, namna ya kuseti. Kwa hivyo ndo namna ya kuswitch Instagram kwenda kwenye professional account au business account.